wanaume gani usiokuwa na utu na watu wanaoongoza? Tulikuwa wangapi katika himaya hii? Tulikuwa zaidi ya watu 200, lakini wote umeoa pasipokuwa na huruma. Unajiita mfalme. Eti kiti au kustahili kukalia. Tulikuwa wangapi katika himaya hii? Tulikuwa zaidi ya watu 200. Wote umewaua pasipokuwa na huruma. Unajiita mfalme. Unawafundisha nini watoto wadogo wanaokuwa katika himaya hii? Na kuchukia. Kumbuka, pua yako imeangalia chini. Sakanda. Sakanda. Jina langu naitwa Sebo. Ni mtumishi mwaminifu kwa mfalme wangu. Kwa yeyote atakayekwenda kinyume na mfalme wangu, nitalazimika kumwajibisha. Hajalishi ni nani, kwa sababu nahitaji kuifanya familia yangu iwe huru. Ulisema hakuna samaki aweza kuishi nchi kavu. Yaani hakuna cha kututenganisha. Tulipanda wote, tumesota wote kuhudumia mtoto wetu wa mapendo. Leo kiko wapi? Sebo, unavunja mapatano yetu. Kumbuka hayakuwa maagano yetu. Ulisema utapambana na yeyote yule atakayegusa mwili wangu. Leo kiko wapi? Nyebo, kila kitu kinachokwenda kutokea hapa ni kwa sababu ya mdomo wako mchafu. Haswa haujakosea. Nilisema yeyote ambaye ataweza kugusa mwili wako nitapambana naye. Lakini mimi sikumaanisha mfalme. Kumbuka yule ni mtawala. Yule ni bora kwa ardhi hii. Yule ni kama Mungu. Ana uwezo wa kuwa na yeyote, haijalishi ni nani, kwa muda wowote ule. Acha kukufuru Sebo. Kumbuka unayemwita Mungu leo ndio aliyesababisha mimi leo kuitwa yatima. Wewe sio Sebo wangu. Wewe sio mwanaume wangu mimi. Uliyesema hakuna Sebo bila Nyebo. Ni heri nife kuliko kuolewa na mfalme mnyanyasaji yule asiyekuwa na huruma na watu wanaowaongoza. Sawa. Uko sahihi kabisa unachokiongea. Uko sahihi Nyebo. Nishai kukwambia kinywa cha mtu mzima kinanuka sana, ni kichafu, lakini maneno yake ni dawa. Wewe umefanya nini? Umemtukana mfalme mbele ya Kadamnasi, mbele ya vijakazi wote. Amekupa chaguo, uolewe naye au wawe, lakini Mungu kuchagua njia ya kifo.
Umechagua njia ya kifo Nyebo. Mimi nafanyaje? Mimi ninafuata amri tu, sio kwamba napenda. Kumbuka kwamba mimi nisipokupeleka wewe au nisipopeleka kichwa chako, familia yangu itauawa. Lakini mimi siko tayari kuweza kutelekeza familia yangu kwa ajili ya mapendo. Sipo tayari kumtelekeza mama yangu mwenye kichanga pamoja na dada yangu kwa ajili yako wewe Nyebo. Ni kweli nakupenda sana. Najua unanipenda. Sisi tunapendana Nyebo. Siwezi. Ni wasichana wangapi wameolewa naye kwa kuogopa adhabu ya kifo? Huwezi kuwa lijali ukiogopa mshumaa. Mimi sina cha kuhofia. Sina petu. Sina kwetu. Nilibakiwa na wewe tu. Niue Sebo. Niue. Niue.
Sonje. Njute. Ni siku ya pili sasa tunahangaika pasina mafanikio. Alafu tunatambua wazi Sebo hawezi kumuua Nyebo. Upo sahihi Njute. Tumekuwa vilema kufikiri. Sisimizi hawezi kumuua tembo. Wala wanapendana sana. Hivyo najua sio siri tena. Sebo na Gonde. Sio siri? Sio siri kivipi tena? Gonde amegoma kula toka juzi. Amesema mpaka Sebo apatikane. Bwana, hapa kuna matata. Matata? Matata kivipi? Kama unavyofahamu Njute, popote alipo Gonde nami nipo. Siku moja Gonde alikuwa akimlazimisha Sebo atoroke. Mimi ni sikio la kufa. Sisikii dawa. Sisikii Sebo. Akili yangu nahisi inakaribia kuchanganyikiwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu nina mapendo ya dhati kwako. Nyebo ni kama mkuki wa moto unaochoma hisia zangu. Sebo, achana naye. Gonde, wewe ni binti unaivutia katika himaya hii. Yeyote anaweza katamani kuwa na wewe, lakini hakuna Sebo bila Nyebo. Nyebo ndo anakamilisha furaha yangu mimi. Nyebo ndo sababu nyingine ya mimi kuishi. Mimi kuwa na wewe ni sawa na kumchukua huu panga kisha nitajizuru mwenyewe. Tatizo moyo Sebo, unagonga kama ngoma ya mdundiko. Siwezi kimbia mafuriko ingaligalika ndani yangu. Gonde, mimi ni mtumishi tu katika himaya hii. Wewe ni binti wa mfalme. Baba yako kama tagundua kama mimi na wewe tuna ukaribu, itakuwaje kuhusu familia yangu? Lazima itauawa. Aha, kumbe wasiwasi wako ni familia yako na sio Nyebo. Familia yako nitaisaidia. Nitaipeleka himaya ya mbali ambayo ina ugomvi na baba yangu. Huko hawataingiliwa. Halafu mimi na wewe tutakwenda magharibi ya mbali kwenye ardhi yenye udongo mwekundu. Naona unajaribu kutaka kukausha bahari kwa ulimi. Hicho kitu hakiwezekani.
labda mbingu na ardhi vije vishikane. Nitailinda familia yangu mimi mwenyewe, wala sitohitaji msaada wako. Nyebo ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Sebo. Tambua kwamba mimi huyu ambaye ninaweza kuisaidia familia yako ndio huyu ambaye nina uwezo wa kuiteketeza kwa sekunde kama nikitaka. Bwana, sasa napata kitu. Nimeamini upele umwota sina kucha lakini. Yaani kama mimi ndo ningepata bahati kumpata yule kigoli wa mfalme. Bwana saizi nilikuwa cheleko na mimi ningekuwa ni mfalme mtarajiwa. Njute. Hizo ni ndoto za Alinacha. Wewe ni kijana wa kimaskini sana. Huwezi kuona binti wa kifalme. Ni kitu ambacho kiwezekani kabisa. Lakini hakuishia hapo. Niliamua kumfuata Sebo nikamuonye kwa sababu niliamini atengeneza hadithi ukataa kwa kuwa mimi nilikuwepo. Yaani hata nilipomwangalia kwenye macho yake kuna kitu alikuwa ananionyesha. Unajua mimi kuwa na ule mwanamke, yaani sasa sana kuchukua mchanga afu nikachanganya na unga, au nikatwanga maji kwenye kinu. Unajua Nyebo ni mwanamke wa maisha yangu. Ni mwanamke ambaye ameteka hisia zangu sana. Najua. Na nategemea siku za usoni nije nimwite Manyebo, afu na mimi nikaitwa Basebo. Nataka nizalie watoto. Sebo, licha maneno yote ya kushujaa ambayo umeongea, lakini kumbuka mwanamke ana nguvu kubwa sana ya ushawishi. Gonde ni mwanamke mzuri sana, mfano wa malaika. Afu jua kula na kipofu. Yaani huyo Nyebo wako amfikia hata robo. Afu kumbuka mfalme wetu ni shetani sana. Abadani. Gonde ni alamu kwangu. Siwezi kumla. Yaani nipite njia ambayo ina miba na mibaruti, hali ya kuwa najua kabisa ni hatari. Sunje. Wewe ni rafiki mwema sana kwangu. Najua. Wewe ni bora kwa kila mtu hapa katika himaya yetu. Na una upendo na kila mtu katika himaya yetu. Kila mtu anakuzungumzia vizuri kabisa. Na kuonea huruma kwa yote ambao wameweza kuikumba familia yako. Najua unapitia maumivu makubwa sana, lakini bado unaendelea kumtumikia huyu mfalme, hali ya kuwa ameshakuumiza.
Lakini piga moyo konde, wewe ni mtoto wa kiume. Pamoja na yote ambayo mfalme kaweza kuyatenda kwenye familia yako, lakini bado unaendelea kumtumikia. Kama ningekuwa ndo mimi, nisingekuwa na cha kupoteza. Mimi ningeondoka zangu tu. Sebo, nimeshapoteza familia yangu. Wewe umebaki kuwa rafiki yangu. Sipo tayari nipoteze na wewe. Alafu hii hali zisiwe kwetu. Sitabaki kuwa watumwa tu. Hata nikiondoka nitaenda wapi rafiki yangu? Sasa itakuwaje? Ina maana Sebo ameamua kutelekeza familia sababu ya mapendo? Familia? Mapendo yana nguvu, yanaweza kuhamisha mlima. Sebo ni mjinga tu. Kama ningekuwa ni mimi, siwezi kufanya ujinga eti kwa sababu ya Nyebo. Kakubwa tena. Subiri. Yote. Nakushauri tuondoke. Tutamwelekeza mfalme hali halisi. Sonje. Ya maana umemsahau mfalme wetu. Amesema Sebo apatikane akiwa hai au amekufa. Au unataka tukafe na sisi? Acha uoga. Twende turudi polini. Polini? Acha uoga. Nyebo, Sebo. Hapa. Kapili mdogo wangu. Bega. Ardhi yetu inanuka damu. Ni kwa sababu ya laana. Huyu mfalme ataua tawala yake yote. Yaani kisa Nyembo kutoroka na Sebo anataka kumuua mama wa watu. Eti nasubiri mtoto azaliwe ni kwa uwa. Aliyesu itaisha lini dada? Namwonea huruma sana rafiki yangu Sikitu. Ni siku ya 3 leo, kwa mfungo kama amesia msalabani. Hakuna maji wala chakula. Yaani hata sijui hatima yao ni ipi. Ni kifo tu. Mara nyingi wanyonge tunaisha kujifariji eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hakuna anayetupenda wala kutujali zaidi yetu sisi wenyewe. Lakini dada, mimi nampongeza sana Nyembo. Maana hata ningekuwa mimi, ningefanya kama alivyofanya yeye. Ningetoroka na Sebo. Nyembo hana cha kupoteza tena. Umesahau wazazi wake walivyouawa kikatili. Walizikwa wazima. Eti wanasindikiza maiti ya mke wa mfalme. Angeonea huruma waliobaki nyuma ya Sebo. Sio ungwana. Yaani anatelekeza hazina ya maisha kisa mapendo. Kweli ni zaidi ya ngoso na mazoea. Hai, mapendo bwana. Kweli ni kiini cha maisha. Hakuna shujaa wala mtakatifu. Yeyote anaweza kuwa dhaifu. Hebu tusubiri hiyo siku ya hukumu yao. Huenda shetani akageuka kuwa malaika.
asilimia kubwa ulimwenguni watu hufa na kuuana kwa sababu ya kutokujua thamani ya ahadi zao. Ahadi ni sumu. Ahadi ni dawa pia. Ahadi ni deni kama wengi wasemavyo. Pia ahadi ni hazina ya moyo. Nakushauri muwe mnatunza ahadi zenu ili baadaye msije mkageukana. Maneno yako yana hekima sana. Unastahili kuwa mkufuzi wa yeyote katika imaya hii. Mimi siwezi kukusaliti kimvuli changu, maana muda wote kipo pembeni yangu. Mnajidanganya kwa misemo ya kale, popote niendapo ananifuata. Yeyote maishani ana uwezo wa kukuacha. Asiweza kukuacha maishani ni wewe mwenyewe. Sina maana mbaya, ila najaribu kuwakumbusha namna ya kutunza hazina ya shamba lenu la pendo. Asante pia. Nigonde huyo. Nenda. Asijue kama tupo wote hapa. Nyebo! Sebo yuko wapi? Nakuuliza, Sebo yuko wapi? Nyebo, mimi ni binti mfalme, ninakuuliza. Sebo yuko wapi? Asikujue binti mfalme ni nani? Gonde bwana. Hivi unajikuta unaweza kupata chochote unachokitaka. Vingine haviwezekani hata kwa ndumba. Alafu usijisumbue kutafuta funguo hicho kitasa. Maana nilitupa baharini na papa ashaimeza. Unajua sikujua kwamba ni jasiri kiasi hicho. Kwamba unaweza kumchagulia binti mfalme njia ya kupita. Nilitaka uachane na Sebo kwa hiari bila shuruti. Lakini sasa nitamwambia baba yangu akuongeze katika idadi ya wake zake. Na hiyo ndio itakuwa sababu ya Sebo kujikana mwenyewe. Yeye ni mshumaa. Anateketea kwa kunimulikia mimi. Alafu siogopi chochote, maana siwezi kuolewa na huyu babako. Na kushangaa umekuwa mpafu wa macho mpaka akili. Unafurahi babako anavyokuletea wamama wengi tena wenye umri sawa na wewe. Kuna kuelekea babako atakufanya na wewe kuwa mke wake. Nyebo, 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 Sebo. Iyelele, nyebo, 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 Sebo. Kidawa, na kushangaa sana. Muda mwingi upo na binti wa mfalme, unashindwa hata kumwekea sumu. Mimi ningelikuwa wewe, angekuwa chakula cha udongo.
Upo sahihi sana Nyebo, lakini unahisi kufanya vitu vyote hivyo kila kitu kitarudi kama ilivyokuwa mwanzo? Angalia ulipo na angalia unapotaka kwenda. Unaweza ukalala tajiri ukaamka maskini, tena maskini wa kila kitu. Sawa, mimi sina kila kitu, lakini hayajakukuta. Yakikukuta utajua nini nilikuwa na maanisha. Ni kweli Nyebo, na maumivu, lakini nafikiria hata nikifanya nitaelekea wapi? Labda umwambie wewe Nyebo, hakuna aliyewahi kukimbia hii maya. Hata uende wapi, uende mbali kiasi gani, kifo kiko pale pale. Tulikuwa wangapi katika imaya hii? Tulikuwa zaidi ya watu 200, lakini wote wamepukutika. Ukikataa kuolewa, basi kubali kifo. Maumivu ni sehemu ya maisha, furaha pia ni sehemu ya maisha. Vitu viwili hivi vinakaa sehemu moja. Skitu! Skitu! Ili ni furahi, lazima niumie. Hivi nilivyokuwa nakuita vyote pale ulikuwa usikii? Yaani mimi kwa kweli mtoto ni Sebo tu. Sebo ndio mtoto wangu, lakini Skitu binti yangu yuko wapi? Nilimwona asubuhi wakiwa na Sunje, walikuwa wanaelekea msituni, wadai wanaenda kuchimba dawa, lakini hawajarudi tena. Zembwe. Naam mfalme. Noa kisu kwa ajili ya Sunje. Sawa mfalme. Ulichomwa sehemu mbaya sana, ila bahati nzuri mchomaji hakuwa muuaji. Ili bava likidova lipoteva limaivari, maava lilitova linadava linyiva lisavari, mavava liava litumeachova limovari, maava likweva lininuva linamkovari. Vijana wangu walihangaika usiku na mchana kukutibia jeraha lako. Alafu wewe ni mtu pekee ulikuwa unaaminika na mfalme mpaka ukanitengenezea zengwe, leo ukachukua nafasi yangu. Mtukufu mfalme, najua unatambua fika kuwa siwezi kupata mtoto tena. Tangu nilipokwenda kupigana vita ya wale watu
wa himaya ya Ardhi Nyekundu. Hivyo basi, naomba unisaidie. Mtoto wangu ni huyu mmoja tu. Sasa leo hii ukimchukua mtoto wangu aliyebakia huyu, itakuwa ni tatizo katika familia. Na mtoto wangu wa pekee nampenda sana. Kuna familia nyingi zina watoto wengine 3, wengine 2. Kwa nini sichukulia hata mmoja kule afu kamzika na mtoto wako? Kwa nini mtoto wangu? Mfalme, nakuomba katika hilo. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Nimesikitika sana ulivyonikumbusha ile vita ya watu wa Ardhi Nyekundu. Nilipoteza watu wangu wengi sana, wazalendo wa ardhi. Heri yako wewe ambao unaishi mpaka leo. Lakini kwa manufaa ya ardhi hii na mbingu hii, hili halina jinsi. Mimi ni Mfalme Simba ambaye maneno yangu ni kama msumeno, yanakata huko na huko. Lililopangwa na ardhi haliwezi kupanguliwa. Hata kama angekuwa ni mwana wa kaka yangu, mwana wa dada yangu, ama ndugu yeyote, basi ni lazima angemsindikiza mwanangu kipenzi Ndosa, ili kuleta heshima, neema na baraka tele katika ardhi hii. Hivyo basi, mwanao Chipumu ni lazima msindikize mwanangu Ndosa, ili ardhi yetu iweze kutukuka, tupate baraka tele, mazao na neema. Wewe ni nani ambao unakwenda kinyume na hii mbingu? Naomba uniangalie, naomba uangalie mtoto wangu. Sipendi jamani wewe. Naomba mtoto wangu jamani. Bana. Sawa.
Mfalme Simba. Ninakwenda kukumalizia maombolezo ya mwanangu Chipumu. Nitakapomaliza nitarudi kwa ajili yako. Naomba ujiandae. Sakanda. Sakanda. Leo hii uko wapi? Siwezi kubadilisha ukweli. Nachoshangaa ubaya unavyokuwa unalipwa kwa wema. Sikustahili kufanyiwa hivi. Mboni zangu zinaona aibu kukutizama. Ndimi zangu zinashindwa kuongea kile ambacho macho anaweza kuona. Mimi ni shujaa ambaye niliamini kulinda familia yangu tu na sio watu wengine. Lakini leo nimeshindwa hata kujilinda mimi mwenyewe. Mwitu, umenifunza kitu kikubwa sana kwenye maisha haya. Nimeamini kumbe hata ng'ombe mwenye maziwa anaweza kufa kwa sumu. Nyebo. Nyebo. Nyebo kafanya nini? Wewe umefanya nini? Umemtukana mfalme mbele ya Kadamnasi. Huwezi kuwa lijali ukiogopa mshumaa. Mimi sina cha kuhofia. Sina petu. Sina kwetu. Nilibakiwa na wewe tu. Sipo tayari kumtelekeza mama yangu mwenye kichanga pamoja na dada yangu kwa ajili yako wewe Nyebo. Niuwe Sebo. Inabidi umshukuru sana Nyebo, maana alikuamsha kutoka kwenye usingizi wa pono. Hivi unawezaje kulipasua jipu ikiwa unaogopa kulikamua? Ulitakiwa kumsaidia Nyebo. Kwa sababu ulishindwa, ndo maana Nyebo akaamua kujilinda mwenyewe. Inabivari utafuvari njivari ya kupivari nyivari ivari kuokovari famivari yavari mavari uevari kutovari kijivari kwenye jivari kwa sindavari.
Ninavyomjua Mfalme Simba, atakuwa ametuma watu kwa ajili ya kukuua. Na hivi ninavyozungumza, inawezekana tayari ameshatuma watu kwa ajili ya kuua familia yako. Hebu angalia ni namna gani watu wanakufa kizembe katika himaya ile. Unapaswa kujifunza katika hili. Mimi nawe tuko tofauti. Mimi sina familia, wewe na familia. Mimi hata ndugu sina. Nilipoteza familia yangu baada ya huyu mfalme kurisi. Sawa. Mimi nakujua vizuri sana. Nafahamu kila kitu kuhusu wewe. Lakini mimi sina tumaini lolote. Sina tumaini na familia yangu. Ninachojua mimi, familia yangu imeuawa. Namjua Mfalme Simba hawezi kuiacha familia yangu kwa kosa ambalo nimelifanya. Tayari familia yangu itakuwa imeshaangamizwa. Sasa nitakwenda kufanya nini? Nitakwenda kufanya nini katika ardhi ile? Achana na watu wa milimani. Nenda kaipambanie familia yako. Najaribu kukuelewa. Lakini unatambua fika mfalme wetu jinsi alivyo. Hawezi kuiacha hai familia yangu mimi. Ikiwa Mwitu hakuwahi kumkosea hata mara moja. Mwitu alikuwa ni mwaminifu kuliko hata mimi. Lakini kaamua kumtenda kwa kuweza kumzika mtoto wake. Sasa mimi ambaye tayari nina makosa, tambua kwamba wewe ulikuwa mlinzi mwaminifu sana kwake. Mfalme hawezi akachukua maamuzi tu ya kuiangamiza familia yako kirahisi rahisi. Nisikilize. Amini ninachokwambia. Wewe nenda kaipambania familia yako. Achana na watu wa milimani hao. Familia yako inakuhitaji. Wewe ndo kila kitu katika familia yako. Usione mimi naishi porini humu. Sijaambatana na wamilimani wala sijaambatana na ile ardhi yetu. Nimeamua kuchagua njia hii kwa sababu sina kitu chochote cha maana kwangu. Nenda kaipambanie familia yako. Ponjo. Hiki ni kinywaji maarufu kwa watu wa milimani. Unaweza ukakitumia. Nafahamu. Huwa situmiagi. Nyebo, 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 sebo. Iyelele. Nyebo, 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 sebo. Nyebo. Nyebo, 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 sebo. Iyelele. Nyebo, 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 sebo.
Mfalme Simba hawezi kuchezewa na takataka yoyote. Takataka hiyo umeikuta wapi? Nani amefungulia takataka hiyo? Nani amefungulia takataka hiyo? Tumewakuta polini wakiwa wanakimbia. Nani kafungulia? Na hizi ni Sunje. Sunje. Pikisha magoti chini. Tafuta takataka hii kote huko. Tafuta takataka hii ikija hapa. Na hii lazima ichinjwe. Naomba unisaidie. Namuua mtoto wangu. Naomba tuone huruma. Mtoto yako ilikuwa albino. Haiwezi kuishi katika ardhi hii. Asakatala. Mizimu imekataa. Mpaka Nyembo anatoroka. Ulikuwa hauna taarifa? Wewe ulikuwa una taarifa saliti kubwa. Lazima ichinjwe. Lazima ichinjwe. Hakuna mtu mwenye mbingu. Hakuna mtu mkubwa zaidi ya mbingu hapa. Mimi ni Mfalme Simba. Hakuna aliye mkubwa zaidi ya Simba. Baba yangu anajua. Leta kisu. Nilisema naomba nihurumie. Shika hiyo na chinja kwa mkono wangu mwenyewe. Nimechoka kuendelea kuona huyu nyama kila siku. Sanduka, chunga mdomo wako. Mdomo utunza kichwa. Alafu ni lazima tuwe wazalendo. Ardhi hii ya himaya yetu. Ardhi gani ambayo wewe unaizungumzia? Ardhi ambayo inanuka damu? Au ni ardhi gani? Tumeelewana? Ngoja pumbavu. Chap. Hii ndio hali halisi ya kijiji chetu. Damu ndio chakula kikuu cha udongo. Na subira ni ibada ndefu. Pengine tutaacha. Kaa kimya. Acheni kwa kunguru nyie. Tabia ni kama ngozi. Usipofanya jambo, tutaendelea kufa kama wanyama. Kama wenzetu wanapoteseka kila siku. Ni rahisi sana kushinda ukiwa unashindana peke yako. Hivi unadhani ni nani wa kuweza kulimaliza hili? Sebo na mimi. Naamini tukiunganisha nguvu zetu pamoja na akili zetu tutaweza kulishinda hili. Nyesi waoga. Siwaoga ni. Hapo unamzungumzia shujaa. Shujaa atalimaliza hili. Au unamzungumzia mtu mmoja aliyekimbia familia yake? Yupo wapi sasa? Alitueleza habari nyingi kuhusu mfalme wenu. Kwa namna ninavyojijua, kichwa chake ningekikata, ningekisimika kwenye mti. Alafu mimi ndo ningekuwa mfalme. Dungu bwana. Kila shujaa na shujaa wake. Mimi nilikuwa mbwa mpumbavu tu. Kazi yangu ilikuwa ni kubwekea ndege. Nilikuwa na uwezo kufanya hivyo ambavyo wewe unafikiria kufanya.
tena ningemfanyia unyama hata zaidi ya huo. Ila kuna kitu nilikuwa nakihofia na ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Najua ulikuwa unahofia kuhusu familia. Iko wapi sasa? Sebo, unapopata nafasi ya kufanya kitu, fanya. Mambo huwa yanabadilika. Kumbuka, saizi sisi sio watumwa. Mwanzo watu weupe walitufanya sisi kama punda na majembe kwa ajili ya kulima mashamba yao, tena kwenye miliki ambayo ni ya kwetu, lakini bado hawakuridhika, wakatutawala. Hivi unaona ni sawa mtu mwenye ngozi nyeusi kututawala sisi? Nyebo. Kwenye ardhi hii sikutakiwa kuendelea kuishi. Sikustahili kuendelea kuonekana kwenye macho yako, Nyebo. Nilishindwa kulinda ahadi. Nilikuwa tayari kuteketeza shamba letu la mapendo ambalo tumelihangaikia kipindi kirefu. Mimi ni samaki ambaye nilikuwa nikiishi nchi kavu, hali ya kuwa asili yangu mimi ni maji. Nilikuwa tayari kuidhulumu nafsi yako, Nyebo, kwa ajili ya kulinda kitu ambacho pengine ningetumia njia nyingine ili kukilinda. Naomba unisamehe, Nyebo. Nisamehe kwa kila kitu. Niliamini kuna kitu nakilinda, lakini ningeweza kutumia njia nyingine ili mradi kukilinda. Nilijua sitakuona tena maishani mwangu. Nilipoteza matumaini. Nilijilaumu baada ya yote kutokea. Umenifanya nipoteze mboni zangu. Sioni chochote kwako, Sebo. Sioni uhodari wako. Sioni uaminifu wako. Sioni hata yale maneno yako mazuri, Sebo. Wote tulitazama sehemu moja, lakini kila mmoja aliona kitu cha tofauti na mwenzake. Kwa nini? Uko sahihi, Nyebo. Upo sahihi kabisa kwa unachokisema. Sio wewe tu ambaye umepoteza kila kitu. Hata mimi nimepoteza kila kitu, Nyebo. Unadhani familia yangu itakuwa ipo wapi kwa sasa? Kama sio kumezwa na udongo. Watakuwa wanaliwa na funza sasa hivi. Nilishindwa kuwalinda. Nilishindwa kukulinda, Nyebo. Mimi nilishindwa hata kujilinda mwenyewe. Nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu mimi. Siwezi kufanya chochote tena.
Sina tumaini na haya maisha. Nimepoteza familia yangu Nyebo, ila naomba nisamehe. Nisamehe Nyebo. Usiseme hivyo Sebo. Mimi nipo na wewe. Upo sahihi Sebo. Mimi nipo na wewe. Yawezekana familia yako imeteketezwa, lakini ni mwanaume shujaa na kuamini. Kapambane kwa ajili ya watu waliopoteza familia zao. Watu waliokuvisha ya mavazi, watu wa milimani, wana nguvu sana. Naamini watatusaidia kuteketeza ule falme katili. Kapambane Sebo, na kuamini na nimekusamehe. Sawa Nyebo, asante kwa kunisamehe. Asante kwa kila kitu. Kwa sasa nitafuata kile utakalolisema. Mwanzo sikukupa nafasi ya kuwa nahodha katika meli yetu. Ilikuwa bado kidogo tu jahazi liweze kuzama, lakini kwa sasa naona meli yetu imetia nanga. Kapambane kwa ajili ya familia yangu, na kapambane kwa ajili ya familia za watu wengine waliopoteza ndugu zao. Sebo, nakuamini. Nimekuelewa Nyebo. Sebo. Sunji, umesaliti familia yako. Yaani unathamini mapenzi kuliko familia yako? Mjinga sana wewe, au umerogwa? Nyebo amekufanya umesahau kila kitu. Sunje, ni hadithi ndefu, nitakusimulia tu. Vipi kuhusu familia yangu? Bado inaishi? Hadithi?
Hadithi ndefu? Unasema kuhusu hadithi ndefu Sebo? Uko katika himaya yetu unamwongelea kijana mmoja mpumbavu, muoga, ambaye ameisaliti familia yake, ambaye ni wewe. Alafu haya mavazi si wanavaa watu wa milimani? Umeshapata familia mpya, si ndio? Sunje, hebu achana kwanza na haya mavazi. Ninachotaka kujua mimi hapa ni kuhusu tu familia yangu kwanza. Msichokijua ni kama usikuagiza tu. Mimi sio mwoga kama nyinyi mnapofikiria. Na vipi kuhusu mdogo wangu ule? Alizaliwa kike au ni wa kiume? Sijui kama zaliwa wa kike au wa kiume, lakini mfalme alimuua kwa kumkata kichwa chake. Kwa sababu aliamini kama angeishi mvua zisingenyesha na kungekuwa kuna njaa kali sana katika himaya yetu. Ndugu yako alizaliwa akiwa mlemavu wa ngozi, yaani albino. Kwa hiyo alikuwa kama ni mkosi kwetu. Kuhusu mama yako na dada yako, walifungiwa kama mateka, ila nilijaribu kuwaokoa, lakini walinzi waliwahi kufika. Kwa ilibidi nijitetee kwa kukimbia. Pole sana Sebo. Sebo, mbona unaniacha sasa? Nilimua binti mfalme kwa mikono yangu. Sina deni tena. Nimelipa kisasi cha wazazi wangu. Nyebo, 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 Sebo. Iyelele, nyebo, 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 Sebo. Nyebo. Ulipaswa ufanye hivyo tangu mwanzo. Si unakumbuka nilikwambia? Haukuwa na cha kupoteza wala cha kuhofia. Sema nilichokigundua kwako ni kwamba ulikuwa unatembea na nidhamu ya uoga. Hongera. Umeonyesha ushujaa wako na umahiri wako. Sunje, jiandae kwa ajili ya vita. Vita? Mimi sipendi vita. Sipendi kabisa kuona damu zinamwagika mbele yangu. Hapana. Sawa. Utachagua wewe sasa. Urudi kwa mfalme kukate kichwa baada ya kumuua binti yake, au ungane na mimi tuwe familia moja, twende milimani. Nyebo, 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 Sebo. Iyelele, nyebo, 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 Sebo. Nyebo, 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 Sebo. Iyelele, nyebo, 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 Sebo. Hivi Sebo, nyie watu kutoka kwenye ardhi yenye laana, mnataka nini kwangu? Sisi hatuna shida yoyote na wewe, labda wewe ndo waache chuki zako.
Yuko wapi Sunje? Na Sunje imeondoka muda mrefu kidogo, ameenda kugema yeye na pamoja na wengine. Unajua sasa ni usiku, ni muda mzuri kwa ajili ya togwa. Kwa hiyo Sunje ndio aliyekunywa togwa yangu, si ndio? Nisikilize, mimi sio kama wajinga wengine mnaowafikiria. Sitaki mazoea na watu kutoka kwenye ardhi yenye laana. Nifikishie taarifa hizi Sunje. Tunaelewana? Hivi kwa nini tuliamua kumpokea Mwitu na kumfanya awe miongoni mwetu? Tulimpokea kwa wema, lakini kila siku anazidi kutuletea watu ambao sio jamii yetu. Kwa sababu wema ni akiba, na siku zote akiba haiozi. Na ukimsaidia mtu sio lazima akupe shukrani. Unajua Mwitu ni kama punda aliyechoka kubeba mzigo vile. Anachokifanya sasa hivi ni kutupiga mateke tu. Kwanza sioni kama kuna haja ya kumzungumzia hapa. Umeongea vizuri sana Gwemi. Fadhila si ya kumfadhili mtu. Binadamu tuna kawaida ya kujisahau sana. Kama tukiendelea kuwaacha hawa watu, amani na upendo wa kijiji chetu vitatoweka. Ndugu zangu, mbona mnajisahau sana? Mmesahau kwamba watu wa milimani wana upendo pia, na wanaishi kwa imani na kusaidia yoyote na chochote chenye uhai. Mmesahau kwamba Mwitu alitawaza kuwa kiongozi wetu baada ya Mzengeru kufariki. Ana nguvu kuliko sisi, haina haja ya kupinga amri zake. Hivi Donyo, kwa nini unaishi kama kunguru? Unatakiwa kujikubali na kujiona wewe ndio bora kuliko mtu yoyote yule. Isitoshe, sisi ndio tumemfanya Mwitu kuwa imara. Zile nguvu zingine ni thawabu tu ambazo hata mimi ningetawazwa kuwa kiongozi ningekuwa zaidi yake. Salama jamani. Salama. Salama. Kaka Mwitu kaniagiza, kasema mjiandae. Wote wako tayari kwa ajili ya vita. Bado nyinyi tu. Sebo. Vita gani? Hiyo vita sisi inatuhusu nini? Hatuna kabila wala tawala ambayo ina ugomvi na sisi. Tunaingiaje vita ambayo haituhusu? Winde, hebu acha kuongea maneno yasiyokuwa na tija. Acha ubinafsi. Hata mimi nilikuwa mbinafsi kama wewe, tena nilikuwa zaidi yako wewe. Ni kweli hii vita haiwahusu kabisa, haiwahusu, lakini nyinyi ni ndugu zangu. Nyinyi ndio sababu nyingine ya mimi kuendelea kuishi. Nahitaji kwenda kuikomboa tawala yangu. Nahitaji kurekebisha hali halisi ambayo nimeacha katika tawala yangu. Naomba mnisaidie, unganeni na mimi. Nasikilize Sebo, sisi hatuna undugu na nyie. Sisi ni familia moja ya watu 5. Ila wewe na mwenzako Mwitu, familia yenu hiyo huko ya watu mliolaaniwa. Nisikilize,
Tena una bahati sana, ndugu zangu walikuokota na kukusaidia, lakini kama ningekuokota mimi ningeshachukua pumzi yako muda mrefu sana. Alafu mtu mmoja wa mlimani ana uwezo wa kuua watu 50 peke yake. Sasa nyinyi na hiyo falme yenu zaidi ya hao nzi na mfalme wenu kichaa, mna nini? Nasikia hata 20 hawafiki. Na kwenye vita yenu na watu wa ardhi nyekundu wapiganaji wengi sana walipotea. Mnategemea nini hapo? Sebo, ondoka na uende ukamjuze Mwitu haya yote tuliokuambia, na kama mtafanikiwa kuchukua tawala yenu, hakikisha mnabaki huko huko, msirudi tena hapa kabisa. Na mimi ndio nitakayetawazwa kuwa kiongozi hapa. Nenda. Sebo. Sebo. Natamani kukusaidia, lakini tazama hali yangu jinsi nilivyo. Muda mwingi nachoka sana, na isitoshe muda wowote naweza nikapata uchungu nikajifungua mtoto, hivyo sitaweza kukusaidia katika vita yenu. Lakini naamini mume wangu Zembwe ni shujaa, atapambana kwa niaba yangu. Usijali Ndonyo, nimeona kitu cha tofauti kwenye macho yako. Nimegundua wewe sio kama wao, japokuwa ni aina yao. Natamani azaliwa wa kike ili aje kuwa hodari na shujaa kama wewe. Asante Ndonyo. Asante sana.
Nimeshuhudia katili akifanyiwa ukatili. Mara nyingi nimekuwa nikichukizwa na matendo yake. Ni kweli ulikuwa unafuata amri? Nadhani kumbukumbu huisha kirahisi kwa mtendewa. Nani mtendewa? Si Mwitu. Niliwaona mkishirikiana mkipeleka mtoto wake kaburini, alafu wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele. Ni kweli nilitenda, lakini si kwa matakwa yangu. Hivi unadhani Mwitu ananichukia mimi zaidi ya Sebo? Hakuna kitu rahisi maishani. Amani ina gharama kubwa sana, japokuwa haiuzwi. Nilikuwa mbinafsi wa roho, nijiangalia mimi na familia yangu. Sikufikiria maumivu ya watu wengine ambao walikuwa wakipitia katika tawala yetu. Sikumfikiria hata Nyebo, binti ambaye anakamilisha furaha yangu. Sikujijua mimi ni nani, na hiyo ilikuwa ndio sababu ambayo ilikuwa inaonekana mimi nionekane dhaifu kwa kila jambo. Sitaki kuifikiria kesho kwa sababu ni siri. Jana yangu imebeba maumivu ya watu wengi ambao nimeumiza. Lakini leo ni bahati. Leo ambayo ni sasa.